Makasi. Anaingia pale la kipia Moi Airbus Isiolo Marsabit. Wanakuja sasa kibenei wa timu ya Moi Airbus. Kumbuka mizunguko ni miwili. Kwa hivyo sasa wanakuja kupigiwa kengele. Kibenei. Anakuja pia Ghana. Kipchumba, Evans Kipchumba wa Embakasi. Wanaingia hivyo, kibenei amekataa. Mambo ndio hayo. Kama sijakosea ni 3-3. Two best losers. Haya. Naona Nicholas.